homes last night. The raging floods struck at 4 a.m. and marooned the homes following heavy downpour. Property of unknown value has also been destroyed, with hundreds of locals left homeless. Tunalia tunaomba serikali atusaidie. Nyumba imeenda na maji. Vitu zote zimeenda, nyoka zinaingia kwa nyumba, manguo zote zimeenda na maji. Tunaomba serikali kuja tusaidie. Kwa kaunti ya Kisumu tunatamani tusaidiwe. Mvua tumenyeshewa, watoto wako na nyumba manguo baridi. Sasa tunaomba serikali, unga zote, chakula zote, hata chakula ya kula kuna, mattress zote, kila kitu zimeenda na maji. Mvua imeleta tatizo sana kwetu leo. Tunaomba area governor awache kizungu mingi jameni. Tunaumia hapa. Saa hizi ni saa 5, hawezi fika hapa mahali tupo. Hata Red Cross hakuna mtu amekuja. Wamama wamefurika na vitu zao. Kila mtu amezama.